Mtu kuna kwanga na mabombo yake kazi hapa si nyingi. Kimi ni vizu tu ni kazi na nataka pesa. Mambo nono endele na kazi yako? Eh. Mm. Sasa, madam wameenda, ameenda kazi. Ameenda kazi. Lakini mimi nataka kukwambia kitu moja. Sinye yumi ni nikuleta kwa hii nyumba. Mimi ndo nafanya unafanya kazi kwa hii nyumba. So, niko na right ya kufanya uendelee kazi kwa hii nyumba, niko na right ya kufanya ufanye nini? Yes. Utoke, uwaje kazi, si ndio? Lakini kuna kitu moja nataka kukwambia. Mimi wana kumesea tafadhali. Sasa unanimezeni. Hapana, baadhi hakuna haja nikufiche. Mimi nakupenda baadhi, nakupenda. Nakupenda. Mimi sio unajua madam akinipata atanifukuza. Hawezi kufukuza kwa nyumba. Hawezi kufukuza. Hawezi kufukuza. Acha tu. Hawezi kufukuza. Aki atanifukuza. Hawezi kufukuza. Unajua unakumbuka vile siku ya kwanza aliniambia wewe? Nimehakikisha ameenda kwa kazi. Na amepanda gari. Amehakikisha ameenda. Amepanda gari pale na akirudi. Hapa hawezi rudi saa hizi. Anaendaga kazi ndani. Hawezi rudi tafadhali. Acha tu nifanye. Ungesikiliza nikwambie hapana. Sikiliza nikwambie tafadhali. Acha tu nifanye kazi. Sikiliza hapana. Nitakwambia. Hapana. Hawezi kuleta juu. Tafadhali. Tufanye hivi. Tafanye haraka haraka. Hapana, hapana. Acha tu nifanye kazi mimi. Hapana, tafadhali. Ni haraka haraka. Unataka kwenda kufuta kazi? Unataka kutoka kazi? Kusikiza nini? Nani msichana? Eh? Huyu msichana si mzuri hapa, hata zimtaki hapa tena. Nilimwambia nini nini wewe? Sitaki nyumba hata kidogo. Mimi amepata, tumetoka kwenda kwa kazi. Mimi nilikuwa nimelala hapa kwa hiki kiti. Baka anakuja kupanguza baka penye nimelala. Yaani unaweza nifanye hivyo baba? Ungesikiliza kwanza nikwambie. Mimi baba ya watoto wangu. Nimekusindikiza nikarudi kwa nyumba. Baba ya watoto wangu. Mimi kwa nyumba utatoka. Kwa nyumba utatoka. Si yeye peke yake. Hapana, kwa nyumba natoka. Sikiliza. Mimi nilikuwa nimelala hapa. Nini wawili? Nilikuwa nimelala hapa. Badala panguza huko anakuja kunipanguza paka nasikia kitu inaniguza na shida nini inaniguza huko. Ngoja kidogo. Kwa nyumba hapana. Unatoka kwa nyumba, unatoka kwa nyumba. Sasa ona kazi. Nimekwambia tu vizuri. Sina kwambia. Napoteza kazi jioni. Nimekwambia tu vizuri nyamaza tu vizuri. Wewe ndio unanikwasababisha hiyo yote. Sasa nimwambia ile siku yeye ndampata nyinyi wawili, hizi ni nguo zako? Hizi ni nguo zako? Madam. Pesa zako ni ngapi? Wewe madam usinifute. Tafadhali. Hapana mia, usivyo, usikilize. Ile account tulifungua na wewe. Naenda ku block. Sikiliza nikwambie pepe, tafadhali. Hapana. Hakuna kitu cha kusikiza. Sikiliza nikwambie tafadhali. Sikiliza nikwambie. Madam. Wewe ndio umefanya. Unanisikiza? Unanisikiza? Mimi nilikuwa nimelala. Hapana, hebu acha tu. Nilikuwa nimelala hapa. Wewe, unataka madam. Sasa ndio unataka mbona ndio unataka kwenda kwa nyumba. Madam tuongee. Nilimwambia mtaenda nyumba. Madam usinikute. Ndapika makaa. Endeni na huko. Na mjua irudi huku kwangu. Wewe na wewe, watoto ni wako, mimi sio wako. Na account yangu nafunga. Nimefanyishwa kitu hapo. Nimekuambia tu. Lakini huwezi nisikia. Wewe tumefanya hii mambo yote imetokea. Kama ungekubali mara moja tungemaliza hii mambo moja mara tutaka kwa hii mambo. Sasa nataka nifanye namna gani hapa? Sasa mimi naenda wapi? Wewe jua kwenye utaenda mimi mwenyewe. Naenda wapi? Jua kwenye utaenda. Mimi sijui. Jua kwenye utaenda. Wewe ndio utanipatia hata pesa yangu. Na pesa utapewa endo utisha pesa yako kwa nyumba huko. Mimi sijui. Sasa mimi naenda wapi? Utisha pesa yako kwa nyumba huko. Heri kukunywa pombe sasa. Heri kukunywa pombe na kuanza kuanza. Jule nyumba fanya huko. Kazi anafanya na kukutwa kwa kazi. Ena eka, tuenda takuri pereka baka wapi.